mtoto ana nyama nyama za kuvutia, mtoto yuko sepseta na kumangiliwa kuzuia ya Mungu ambaye anavutia. Mwana natamani nimpake simfiche, mwana nampenda kweli asikumbuke. Mwana maisha sasa baby na kuona kama vile yani na kuinama kama vile na kusoma mani. Mtoto mzuri chapilika dogo dogo, nimekukubali umbo lako dogo dogo. Hebu geuka kwanza nyuma ya kichogo, nataka nione mambo iko huku au bado. Mwana maisha kuna chakula yao, kama nipo mahaba usika kanisa lao. Mwana nakukenda nisha panda kanya, mwana mepanda uchizi paka isha kuwa jani. Mwana isha kuwa jani, mtoto mzuri mashallah umeumbika. Umebarikiwa sauti kama kinanda mama. Hebu chokwanza kwa kwakuni pesa, ushajiuliza kipokuwa naweza kuona kinyama. Na mtoto zuri, mtoto anang'aa, mtoto anapenda kama sijapata. Yani nimemkubali umbo lake ndo mara, yani napenda mchoka na hisi pata kicha. Napapakawa na mimi, mana menatisha kama vile jamini, atengaza pipa kama vile la pokini. Naona wenye nchi tayari washapanda chini. Mtoto mzuri mashabaki unavyojora, yani ukipita masela wanakuchora. Umejaliwa sura profesa pia, mtoto mzuri sana kia Mungu unanivutia. Mana nikikuona nakuona kwenda kasi, nakimbia sakachata kama vile mifano. Mtoto nakupenda usije kunigasa, nakomba nivuka pumzi, nakomba urelaksi.